alikuwa amesema hakuna siku kutakuwa na serikali ya nusu mkate. Dio Kenya kuwe na opposition ile inasimama imara, dio Kenya serikali yake iwe inachungwa vile inakaa inatakikana. Juzi mumeona ame invite opposition akaweka ndani ya serikali yake. Na sisi tunashukuru bwana mheshimiwa Kalonzo Musyoka sana, mheshimiwa Eugene, pia mheshimiwa Kioni na viongozi wengine wote waazimio, wale ambayo wamekataa kuingia kwa serikali ya Sakae. Kwa sababu hawa ndio ambayo wamesimama na mwananchi. Especially watu ya mulima. Tukiona Kalonzo Musyoka watu wajue, sisi nakumbuka yeye vile tulikuwa tumemuona, tunamuona akiwa kwa serikali ya Kibaki, akiwa vice president ya Kibaki. Serikali ambaye inatambulika Kenya mzima ati serikali ilileta mabadiliko na ikaleta maendeleo. Sasa tukiona Kalonzo, sisi hapana hatuona mtu tu ambaye ni wa Wiper, ambaye ni wa Azimio, kiongozi wa Azimio. Sisi tunaona kiongozi ambaye alifanya kazi ya maana sana na mheshimiwa Kalonzo na mheshimiwa Kibaki. Na sisi watu ya jamii ya Mount Kenya region, sisi tunarudisha ile uhusiano wetu wa kutoka independence wa chama yetu ya GEMA. Chama yetu ya GEMA ile tulikuwa pamoja na jamii ya Wakamba, hiyo ndio chama ile ambaye imesharudi. Na umesikia kiongozi mmoja hapa akisema hata hapa Kiambu wameanza kuchaguana kwa maoni kwa chama ya GEMA. Sisi tunataka kuambia mheshimiwa Kalonzo Musyoka na wengine wote wajue katika Mount Kenya region, watu wote wamekubali turudi kwa ile muungano yetu ya GEMA, tushikamane sisi wote ndio tuongee sauti moja na tuweke mkataba. Hakuna siku nyingine tutaenda kwa uchaguzi kuchagua mtu kiti ya rais bila kuandikiana maandiko na yeye.